se mama tuwa bene no. Mama tuwa bene no. Baba katika jina la Yesu. Bwana mkubwa aliye hai. Nenda kushukuru ninasema ni asante. Kupitia damu ya Yesu. Nisaidie mtumishi wako. Atakuja kutuletea neno. Baba nimebariki. Katika jina la Yesu. Hii maneno nitatamka. Kwa sababu ya kanisa la Kigugo. Kwa sababu ya mchungaji pale. Baba watu unisikie. Katika jina la Yesu. Kutuletea neno ya mbariki. Katika jina la Yesu. Tayarisha mikono yako iwanguje na mkarimani wake. Thank you.
Would you bring me a small cup of water to drink? As she was going to get the water, Elijah said, bring me a piece of bread too. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elijah. Na nitaka kuhakikisha kwa sababu ya wakati. Huyu mtumishi wa Mungu akatoka mahali alikuwa ameenda. Akaenda kwa hii mji wa Zarefati. Akiwa anatoka akatafute kitu anaweza kula. Lakini alipokaribia kwenye lango, akapatana na mama. Akisema na mtumia. Na Biblia inasema huyu mama, Biblia mtumia huyo alikuwa amefiwa na bwanake. Kwa hivyo hakuwa na bwana. Naye mtumishi wa Mungu akamuomba. Kwa sababu Biblia inasema akamuuliza, umeenda na kwako uniletee kikombe ya maji na ili niweze kukunywa. Naye huyu mwanamke hakujibizana na mtumishi wa Mungu, akaamka na akaacha kutafuta kuni, akaanza kukimbia aende kwake akaletee mtumishi wa Mungu maji. Lakini alipokuwa anaanza kukimbia, mtumishi wa Mungu akamwambia, simama na si maji peke yake, unilete hata mkate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia amletee maji na mkate, na akamwomba. Kazi ya Mungu ina mahitaji mingi. Nataka uangalie huyu pipi ambaye alikuwa amefika mwisho, kwa sababu ukisoma hapo chini Biblia inasema ya kwamba hapo ana kitu kingine katika nyumba yake. Alikuwa na kaunga kidogo ili aende apike wakule watoto wake wamalize wamtee kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya mtumishi wa Mungu ndiye huyu, na amechomoka. Bwana Yesu asifiwe. Na amempata. Bwana Yesu asifiwe. Ewe mama, wacha kuokota kuni, enda mpaka kwako uniletee kikombe ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kufanya kitu practical. Nataka usimame. Bwana Yesu asifiwe. Nataka umuone mama anatafuta kuni. Bwana Yesu asifiwe. Naye mtumishi wa Mungu amekuja na amemwambia mama, tafadhali simama, enda kwako uniletee kikombe ya maji niweze kukunywa. Huyu mama anajua hana kitu kingine, ni hiyo maji. Na mtumishi wa Mungu ameendelea na umletea ulete ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni saa hii huyu mama akaenda. Sitaki kusoma tena kwa sababu hii hadithi mnaijua. Enda uketi. Akaenda na akapika mkate ya kwanza. Alipopika mkate ya kwanza, akaachana na watoto na akarudi mbio mbio, na akakuja na akampatia mtumishi wa Mungu. Naona mtumishi wa Mungu yeye ameketi tu pale kwa lango, kuanzia
Mutupe ndahoi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yule mama hakujifunga. Mutupe ndahiki. Yeye alitii tu sauti ya mtumishi wa Mungu. Mungu pia pia alitii. Na yeye akasikia. Na kakaiwa kile kinahitajika. Kile kila matara. Na mtumishi wa Mungu. Mungu wangu. Kama saa hii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kanisa la Mungu linahitaji watu Hallelujah. Na mimi nilipompatia hiyo ya studio.
studio. Studio. Mungu alinibariki mara 10. Kila ni example moja. Wewe jaribu Mungu kwa kupeana. Na utaona vile Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo najua hamtakangi sana. Ikiyo tena kumbono. Hiyo haitakangi sana. Hiyo tena kumbono. Mambo ya kupeana. Mambo kupeana. Lakini kile ambacho hutaki. Na kile utendete. Hiyo ndio imebeba baraka zako. Kuri Mungu atakila zimoge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weka hapo tu. Weka hapo. Ukiwa unangoja. Ukiwa unatarajia baraka ziongezeke. Na ni mwisho ongeleke. Kwanza peana kile uko nayo. Tabia hela kile unacho. Jaribu Mungu na hiyo uko nayo. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Nataka tusome verse 17. Hata kama mbona ile iko mina mgoja. Some time later, the woman's son, Hiroshio, ngoja kidogo. He became worse and worse until he stopped breathing. Then the woman said to Elijah, "You are a man of God. Can you help me? Or did you come here only to remind me of my sins and make my son die?" Elijah said to her, "Give me your son." He took the boy from her and carried him upstairs. He said to him on the bed in the room where he was staying. Then Elijah cried out to the Lord. He said, "Lord my God, this widow is letting me stay in her house. Will you do this bad thing to her? Will you cause her son to die?" Then Elijah lay on top of the boy 3 times. He prayed, "Lord my God, let this boy live again." The Lord answered Elijah's prayer. The boy began breathing again. He was alive. Elijah carried the boy downstairs, gave him to his mother, and said, "Look, your son is alive." The woman answered, "Now I know that you really are a man of God. I know that the Lord really speaks through you." Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo nikaongoza. Baada ya yule madam mbuga mtumishi kuweza kumpatia mtumishi wa Mungu chakula. Kuwepo ndo wagailio na miracle ikafanyika. Na kama ingekeka mtumishi wa Mungu akaendelea kukaa pale. Mungu akaiangalia na baada ya muda mrefu. Na kwa ile ile Biblia inasema, "Tuka niko hiyo mtoto wake kijana." Mwana wake mwaka hii akakuwa mgonjwa sana. Haikuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye alikuwa amefanya kazi ya Mungu. Mungu wote tawala wangu. Na akapata muujiza. Na akora kiama. Na anaendelea kufanya kazi ya Mungu. Na tena mkuta wa wangu. Kwa kumwangalia mtumishi wa Mungu. Na kutukura mtu wangu. Akiwa anamwangalia mtumishi wa Mungu. Akiwa na mtu wangu. Na hata mpaka sasa hivi amejengea mtumishi wa Mungu kwa nyumba. Akiwa kila tayoba. Anakaa mahali juu. Mtoto wake tena amekuwa mgonjwa. Mtoto wake kero. Yule mama akakumbuka. Mtumishi wake nilikuwa nikifanya kazi ya Mungu. Na daktari tena na mtumishi wa Mungu ako hapa namwangalia. Ndipo ndo wakaa na mama. Akamuita mtumishi wa Mungu. Akina mwa aita mtu wa Mungu. Wewe mtumishi wa Mungu. Wewe mtu wa Mungu. Wani ulikuja hapa pia shida. Ukamwona kana tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu akamwambia niletee huyo mtoto. Mtoto wake kwa dharama nusu. Na mama akaachwa nje. Ndipo mtumishi wa Mungu akaingia na mtoto kwenye chumba. Na akaombea mtoto. Ndio mwana. Ukiangalia Biblia utaona kama sarakasi. Ndio mwana. Kile kana kwa tare karo. Ungeona tare sarakasi. Ukatare kio ndio kile. Bwana Yesu asifiwe. Akamlalia mtoto. Alikombea mwana. Na akaomba. Na kuhoya. Na wakati ule na ndio huyo mtoto akaanza kumpumua. Mwana akia bila kuhijia. Mtoto akapata uhai tena. Mwana akinga na mwana. Akatoka na yeye. Akuma na yake. Akampatia mama yake. Chukua mtoto wako. Wewe mwana wako. Amerudi uhai tena. Yesu akamwona. Lile tendo la kufanya kazi ya Mungu. Kudusu wako utaelewa. Hata kama Shetani alikuwa amejaribu kumuua mtoto wako. Hitendele tikoro na Mungu. Kupitia kufanya kazi ya Mungu. Tumeona kutaelewa wewe. Atapata muujiza wa pili. Akisema ina kiama ni yake. Haleluya. Mwambie atapata muujiza wa pili. Mwana kama ni yake. Mwambie atapata muujiza wa pili. Mwana kama ni yake. Mwambie anaiba asirane. Kufufuka na mwana wake kelioka kupitia kusaa Mungu. Bogera na mtunga tena duka tena. Wewe unangoja nini? Wewe tena yake si ufanye kazi ya Mungu. Utaendelea wangai chenye unaona kinahitajika upeane. Kila na kila matara haya wacha kujiwekea tunaweka kudhibo. Pia kwa hiyo hata kama hiyo. Hiyo kwa hiyo kama hiyo
akamwambia unajua nimekuwa nikisimama na kazi ya Mungu. Na siku kuja hapa niishe. Angalia biashara yangu. Angalia kazi yangu. Bila maadui wameinukia. Naye mtumishi wa Mungu. Vile atafanya. Atakwambia wewe enda upumzike. Na ungojee muujiza wa Mungu. Na yeye ataitana kwa Mungu. Bila kusukumwa. Na nikisema mambo ya pesa, na akaliona wa pesa, unaweza kuwa kufikiri tu ni pesa. Wewe unatafuta pesa. Kati ya mwili yako, vile wa mwili wako na pesa, na pesa unaweza tumikia Mungu na pesa. Wewe tukatereka ina pesa, hebu jiulize. Wewe hiyo mwili yako Mungu amekupatia afya. Wewe sio pia kata na afya jaga. Mungu amekupatia afya. Kwenye kwata na hiyo ndio unampatia pesa. Wewe na pia. Lakini baada ya pesa, kama umekuwa ukifanya kazi ya Mungu wako utakwenda kukutana na ukipeana hiyo afya yako kumtumikia Mungu. Na kwenda na Yesu ukutakatana gani? Nikuambia ukweli, hakuna uhalali. Mama shetani alikuwa anasema utakufa, wewe hautakufa. Bwana Yesu azidiwe. Mungu atakurudishia afya tena. Haleluya. God bless you. Gaya mulani. God bless you. Gaya mulani. Nataka tuende Genesis haraka haraka. Kwa tatu ni mfuri yake Berelia ili muone mambo ya kupeana. Ningeka uone uhoro wako heana vile iko na nguvu. Ona ile hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana leo wasu. Hiyo nimekupatia example moja. Akomo kwa kuhano wa Mungu. Mimi nikuhubiri na jukwanga wana. Akihuja wewe binadamu kwa sababu mimi nitaka kufunza. Yeto doenda kumta watu waelewe neno. Moto atende kwa watu wameze neno. Kile wakianza kutapika bila hata kutapika anatapika neno hata hike kiua anatapika ukweli hata hike roho na shetani hawezi washinda na shetani mtendele sababu ukweli uko ndani yao wewe ndio wako. Haleluya, haleluya. Genesis chapter 15 Kabrile iko bila yalo verse 17 mwezi uko bila mgoja 21 ija mwezi uko bila mgoja. After the sun went down it got very dark. The dead animals were still on the ground. Each animal cut into two pieces. Then a smoking firebolt and a flaming torch passed between the halves of the dead animals. So on that day, the Lord made a promise, an agreement with Abraham. He said, I will give this land to your descendants. I will give them the land between the river of Egypt and the great river Euphrates. This is the land of the Canaanites, Naishiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Abraham, Ibrahimu, akakuwa amechinja. Na alipo alijeta na amekatakata zile alikuwa amechinja wale wanyama. Na akitina kaingia hapo jeta sana. Manusu manusu. Nuku nuku. Na akaenda kumpatia Mungu. Na alipo hegai na kufanyia Mungu sacrifice. Na kutaka hiyo God. Nataka uone Abraham. Yeye ndiye Ibrahimu mtu ambaye ako na vitu nyingi. Mungu anayo nyingi. Na amechukua vitu zake. Na aweke tu hiyo sheria. Amechukua wanyama wake. Wote ni mshikaji. Amewachinja. Akateja na amewaekelea. Na kashigelea. Na nataka baraka kutoka kwa Mungu. Na ndio lazima kumba kwa. Akakaa pale siku nzima. Na ikana Mungu anamjibu. Anangoja Mungu akubali sacrifice yake. Na ndio kaika tikira kwa. Anangoja Mungu akubali kupeana kwake. Moto ukapita, moto ukigera hapo ukachoma ile sacrifice. Na kishinda kibogora tena Mungu akamwambia Ibrahimu. Na kaikatia Ibrahimu, mimi nimekubariki. Nina dako la dima. Na hii shamba yote. Na mgodoro wote. Kuanzia huku kwenda mpaka huko. Mungu akija kujio kwa hiyo yote nimekupatia. Na dako he Ibrahimu akabarikiwa kwa sababu ya kumpea Mungu. Ibrahimu akirudi kwa mtoto wako hega. Wewe umempatia Mungu nini? Wewe hata gaiki. Wewe umempatia Mungu nini? Wewe hata gaiki. Wakati ulijijua, hata wewe nyira mpaka sasa. Pia hitalele umekuwa ukipatia Mungu nini? Mtoto kihega hiki. Ni nini unaweza simamisha? Nikiongea
kuonia mbele za Mungu na ili Mungu akuangalie naone kweli umekuwa ukipatia neema na kutokea na achilie baraka zako na alikiri kila nimeona nataka nikuambie mtu mwingine hata kwa ndugu haya alikuwa anapeana ndugu wa hera na katika kazi za Mungu haya anaitwa Ezekia kwa sababu ya kupeana kwake kwa Mungu huko kwenda kwa Mungu hata alipokuwa mgonjwa aliangalia kwenye ukuta akaambia Mungu angalia nimekuwa nikikufanyia watu niongeze siku. Mbona matuko sikubali nikufe. Ukatikira kwangu akamuongeza miaka 15. Wewe ni nini umepeana katika kazi ya Mungu? Wewe ni kuleta dini wala wangali ya mwanzo kuanzia sasa. Alafu usipoli kanite kuma leo anza kufanya kazi ya Mungu. Apia kutawala wangali. Usiniangalia angalia mwanzo kumwambia kuanzia sasa. Usioke. Kumwambia kuanzia sasa. Kuma leo anza kupeana katika kazi ya Mungu. Hallelujah.
ruta wewe wako. Fanya kazi ya Mungu na ndio mkono wa Mungu. Na ukana bila Mungu atakufanyia. Reina waletwa leo. Katika jina la Yesu. Reina waletwa leo. Katika jina la Yesu. Nataka nikaweze kumalizia. Nakwenda kuri kirilia na nimwambie Mungu ni asante. Na eleka hiyo wega kwa sababu ya neno lako. Nitoto wa kiboko yake. Na sina neno lingine. Nataka na kiboko kike. Na hili baada ya hiyo nitoto wa kwangu nirudishe microphone kwa askofu. Askofu microphone kwa mtu hivyo nataka tusimame. Aenda turugame kaheshimu neno la Mungu. Tupea kiboko yake sababu neno la Mungu ni baraka. Nitoto kiboko yake ile kiratimo. Nataka tumshukuru Mungu. Hata tupeka igama na tumwambie ni asante. Na tumwambie wega katika jina Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ewe Mungu uishie milele. Owe kutoraka tena tena. Ndani ya mizani tunakushukuru kwa mambo haya. Oka baraka kwa kwa dada. Ni asante Mungu kwa sababu ya hii nafasi. Mwe katoto wa kahidaga. Ambaye Yesu Kristo amenipatia. Uko muherete. Na ili niweze kuongelesha watu wako. Nikata wata kwa redia kwa wata. Waweze kusikia sauti ya mwena toka kwa. Nikata wata na utra ima takuru. Ya sante Mungu wa mbinguni. Mwe kata ima matuni. Sababu wewe umeweza kutueleza. Nitoto wa utra watu mbini. Nibiema kupeana katika kazi yao. Mwe kwele nini wa wira wako. Na kushukuru kwa sababu najua kuanzia sasa. Na kushukuru kwa wata na kumana. Yesu Kristo hawa wa shirika utaweza kuwabariki. Yesu Kristo wa wata kwa marana. Na utaweza kuwasaidia. Ili kuanzia sasa leo kama leo wakubali kufanyia kazi katika kontra yao na mali zao na posi yao na mili yao na damu yao katika jina la Yesu na kupasipa pamoja hapana nashukuru kwa sababu yangu kama mtumishi wangu mtakatifu kuna kazi umenipatia mbele yangu endelea kunibariki Mungu wa mbinguni endelea kuniinua pamoja hapana acha neema yako na iendelee kuonekana. Acha sauti yako na iendelee kusikika. Nikitoka kwenye hii madhabahu, nataka kusema Mungu wa mbinguni. Hata hili kanisa, naomba uinue. Hata askofu wetu, akiendelea kutubariki. Hata yeye Mungu wa mbinguni mbariki. Hata yeye Mungu wa mbinguni pigania. Angalia vile anafanya kazi yako. Angalia vile anajipigania katika hii kazi yako. Yesu Kristo anajitolea. Yesu ndiye yeye kauki mkumbuka. Ona kama ni katika jina la Yesu aliyetoa Yesu Kristo. Ya asante Mungu wa mbinguni. Mimi nakataa mambo kwa sababu umenisikia. Nitoa moyo. Endelea kuwa nami. Ndio kona yake. Endelea kuwa na kanisa lako. Huko na kanisa wako. Endelea kuwa na wachungaji wako. Huko na tukatili katika jina la Yesu Kristo. Yesu aliyetoa Yesu Kristo. Naomba na atakuwa Aha ana mtiki. May God bless you. Pigie Yesu magoti. Kila mtu na hore kusema. Karibu sana askofu. Mungu akubariki sana. Kaya kwa God bless you. God bless you.